Kwa majina mimi naitwa Idris Mohamed. Mimi ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu. Pia mimi ni mwana mazingira. Vile vile pia ni mwanasiasa. Na pia mtarajiwa wa kiti cha MCA sehemu ya Marungu ambayo iko Voice Up County, Taita Taveta County. Na nimekuwa mstari wa mbele kutetea haki za kibinadamu, kutetea masuala mengi ya wananchi, ya jamii, masuala yale yanayofungamana na masuala ya maendeleo. And ukiangalia 2017 nilisimama nikiwa kijana mdogo, na wakati huo toka nikose kufanikiwa kupata hicho kiti tulikuwa karibia watu sita tumesimama. Na wakati huo tuliposimama wale watu sita walienda, kila mtu alienda shughuli zao. Mwingine alienda kufungua spare parts, mwingine alihama Maungu, mwingine ameshughulika kuuza mahindi, mwingine ameshughulika sijui na nini. Nikabaki peke yangu. Nikiwa natetea mwananchi, kama kuna maovu yanatendeka, mimi nasimama, naongea, nasema haya siwezi kubali mambo kama haya yafanyike. Kama barabara inatengenezwa vibaya, mimi niko pale mstari wa mbele nikihakikisha kwamba barabara ile inatengenezwa vizuri. Kama tuseme kuna shida ya conflict ya baina ya wanyamapori na wananchi, mimi ndo mtu wa kwanza kujitokeza kutetea mwananchi. Kama kuna shida ya masuala ya leseni wananchi wakilalamika, mimi ndo watu wananikujia wananiambia Idris tusaidiane, na tunashirikiana kwa mambo hayo. So wakati ule mimi niko mstari wa mbele kutoka 2017 mpaka sasa nimekuwa forefront. Kama nikuenda mazishi kuomboleza na wananchi, mimi niko naomboleza na wao. Kama nikukwenda kwa harusi, mimi niko na wao nawasaidia masuala mengi. Kama ni masuala ya michezo niko forefront, masuala ya vijana niko sawa. Ukiangalia masuala mengi ya wamama niko ndani kuwasaidia, masuala ya kuwaelimisha haki zao Marungu Ward yetu. Naam. Kuwaelimisha, kuwapatia zile forms za Uwezo Fund, kuwapatia forms za ngafu, na wasaidia hata kujaza, na pia nawasaidia kuapply. Na nashukuru Mungu katika hizo vikundi 30, vikundi 10 tayari zimesaidika. Wamesaidika na wako mbele mbele. Lingine pia ni nimekuwa mstari wa mbele ku champion right za watu wa Marungu Ward. Na toka tusimame tukiwa wengi, mimi ndo nilibaki peke yangu pale nikishindana na nikimulika huyu incumbent. Yes. Waweru. Anafanya nini? Nini yes. Anafanya. Lakini wale tulikuwa tumesimama wote, kila mmoja alienda shughuli zake. Lakini ukiangalia sasa hii wakati kipenga kimepulizwa cha 2022, unawakuta ndo hao wanatoka misituni wanasema tukuje, hata mimi nataka, hata mimi nataka. Na wewe umekuwa pale sisi. Na mimi nimekuwa pale nikitafuta kuni, nikitafuta maji, nikitafuta sufuria tukipika ile sima. Sasa ile sima imeiva, hata mimi nataka. Hata mimi nataka, hata mimi nataka. Kwani sasa hivi ni wangapi mnajitokeza ku? So far sasa hivi kupingana na wewe na Waweru. Wengine wamesimama ni kama watu wanne. Wanataka, mwingine akona M-Pesa yake anataka kusimama. Mwingine sijui akona spare parts zake anataka kusimama. Anasema anajua shida za ati watu. Unajua Marungu. Shida. Sasa wewe wakati umeanguka, umekimbia, umefanya biashara zako. Kwa nini sasa hivi tena uone ni wakati mzuri wa wewe kuja tena kutetea haki za mwananchi? Na wakati wananchi wakiwa wanalia na viongozi walikuwa hawasaidiki, wananikujia mimi. Na mimi nimekuwa mstari wa mbele kutoka hiyo 2017 mpaka sasa hivi. Na wengi watakubaliana na mimi. Ndio ndiposa nawaambia hao wenye wamejitokeza saa hii nyakati hizi. Watulize boli. Waniachie mimi niweze kutoa huyu jamaa. Hapa pengine wa kusupport. Wani support. Wanipe support yao. Niweze kuchukua kiti na niwalete pamoja tushirikiane. Naam. Kwa sababu mimi najua kiti cha MCA sio kidogo vile. Nitawaita tushirikiane katika kila moja nimpe majukumu yake. Kwa sababu sitaweza peke yangu. Nitawaita tukae chini tusaidiane. So mimi nimeshangaa sana. Na pale yes. Marungu kuna sehemu zingine hazina mvua. Yes. Zingine watoto hawaendi shule. Yes. Na ulikuwa umetaja ukasema kwamba utakapoingia pale utaangalia mikakati ya elimu, mikakati yes. ya mambo ya kilimo. Yes. Na ni nini 2017 kilikukosesha ukasema utajaribu kurekebisha? Turudi nyuma kidogo tueleze. Yes. Kuhusu 2017. 2017
watu walinidhania kama mimi ni Msomali, nimetoka Garissa kama naja kuomba kura sehemu ya Mungu. Hawakuwa wamedhania kwamba mimi ni mzaliwa wa pale, nimesomea shule ya Marase, nimesomea shule ya Marungu. Lakini kuna siasa zilitembea, huyu mtu akimkimpatia anaenda kununua ngamia Garissa, anaenda kuishi Garissa. Na ile hali nilianguka na kusijai toka Maungu, bado niko Maungu na bado nataka ile kiti niweze kuboresha masuala ya watu wa Maungu. Masuala pia ya uchochezi wa kikabila pia umekithiri sehemu ile. Ukichagua huyu atakuhamisha, ukichagua huyu sijui ataleta ngamia, ukichagua huyu sio mtu wa kwenu. Vitu kama hizo pia zimetukosesha kiti. Lakini nashukuru sasa wananchi wameweza kuerevuka. Wamejua ukweli. Nani kiongozi ni nani si kiongozi? Wameshajua nani kiongozi, wamejua nani ambaye sio kiongozi. Ukiangalia sera yangu ya kwanza, nimesema ni kuondoa vumbi Maungu. Sera ya pili ni masuala ya elimu. Elimu tuko na basari kit. Ambapo mimi nasikitika, utakuta mtu anapata basari ya 2000. Msichana yuko Marigals anapata basari ya 2000. Na ukiangalia kutoka Maungu mpaka Marigals unaweza tumia labda hiyo 2000. Ni kweli. Unapeleka cheki ya 2000 na unatumia transport ya 2000. Sasa hiyo ni faida gani? Mimi nimesema katika uongozi wangu nitahakikisha ya kwamba kuna vitu ambazo katika Marungu Ward sio muhimu. Unaona eh? Tutachukua pesa tuweke katika elimu kuhakikisha kwamba watu wanapata basari ya kutosha. Kama ni secondary tunapeana basari ya 20,000 kwenda mbele. Kwa nini shirika la Wildlife Works hapa Maungu linapeana basari shilingi 15,000 hadi 40,000? Na sisi na county government inapeana basari ya shilingi 2000. Unaona? Sasa mimi nimesema nitaingia kati, nivalie njuga swala hilo, nihakikisha kwamba wanafunzi wanapata basari ya kutosha. Vile vile pia tuko na shida. Mwanafunzi akimaliza form 4 na ako na grade nzuri, lazima sijui akimbie huku akihangaika. Mimi nimesema katika sera yangu ni kwamba tutachukua wale vijana wenye wameperform vizuri na wasichana wenye wameperform vizuri. Tuwapeleke pia wasomee ngambo. Kabisa. Tuwasponsor waende ngambo, waende wasome Algeria, waende wasome South Africa, waende hata Harvard. Waende wasome huko. Si ati tungangane katika universities hapa Kenya, tuwatoe pia nje waweze kusomea udaktari, medicine sehemu ya India. Inawezekana. Mimi nimesema katika sera yangu kila mwaka tutakuwa tunatoa watoto watatu waende wasomee nje. Baada ya miaka 4 katika uongozi wangu wale watoto wamerudi, wamerudi na shahada zao, wanapata kazi, wanakuja kusaidia watu wa Marungu Ward. Naam. Unasema unaingia mchujo na anayeendelea na uongozi? Yes. Chama gani? UDA. Yes. Itakuwaje kwa sababu nasikia pia yeye bwana Waweru ni MCA sasa hivi? Yes, yes. Na yeye yako UDA. Yes. Ukiangalia mchujo itakuwaje? Mchujo kwanza UDA, nashukuru sana naibu wa rais. Ametuhakikishia kwamba uchaguzi utakuwa free and fair. Na mimi niko tayari kwenda mchujo. Na pia niko tayari kushinda na niko tayari pia kushindwa. Kwa sababu tukiwa tunagombania viti vya kisiasa tunajua ya kwamba ni kama kwenda kucheza mpira. Unajua utashinda ama utashindwa. Sasa mimi niko UDA. Na mheshimiwa Waweru pia naona pia yuko UDA. Yuko Jubilee. Lakini amesema ya kwamba atakuja UDA. Kwa sababu 2013 aligombania kupitia tiketi ya URP. Na 2022 anagombania kupitia tiketi ya UDA. Mimi nimesema sina shida. Shida ni kwamba ndugu yangu wakati Uhuru na Raila wamefanya handshake, yeye alibaki kwa kieleweke. Mimi nikabaki tangatanga. Sasa yeye kieleweke ni Jubilee. Na mimi tangatanga ni UDA. Sasa yeye ameona sasa UDA imeshika kasi, Kenya nzima inapigiwa upato, akaona akuje. Na mimi namkaribisha. Ashaondoka official ama ni ile kuongea tu pengine kwa mdomo? Ametangaza ame distribute shati za UDA na mimi sina shida, ambia distribute kila kitu hata wilbaro wapeane, lakini najua ya kwamba mimi na yeye tutaenda mchujo na uchaguzi wa mchujo utakuwa free and fair. Na huwa mnaonana ama pengine huwa mnakutana na kuzungumza kama marafiki ama wenyeji wa Marungu ama mnaonana tu kwa taarifa? Juu tunakutana labda kwa matanga, tunakutana labda kwa mikutano ya counties. Hizi za maswala ya CIDP, County Physical Strategic Paper, mikutano kama hayo ndio huwa tunakutana. Lakini physically hivi kukaa mimi na yeye ni miaka mingi sana. Miaka mingi sana iliyopita. Sawa kabisa. Anaona kama ya kwamba
mwenye anataka kumuua kwa kiti ni adui yake. Sasa mimi ananiona kama adui. Amekuchukulia kama adui. Ndiyo. Na watu wa Marungu, tuseme wenyeji wengi pale, kuna Wagiriama, kuna Wataita, Waduruma. Kuna Waduruma na kuna Msomali. Msomali ambao wamezaliwa yes, pale. Wamezaliwa pale. Yeah. Ni cosmopolitan, eh? Cosmopolitan town, town. Yes. Naam, umechukua hatua gani kuona kwamba kilicho kusababishia kushindwa mwaka 2017 yes. Vile unavyosema walikuwa na wewe ni Msomali, walikuwa na wewe ni mchungaji, unaweza ni mtu wa ng'ombe na mbuzi ama pengine yes, ngamia yes, yes. Ulichukua hatua gani kuona kwamba wenyeji lazima waelewe tofauti na vile walidhania mwaka 2017? Nimewatembelea. Nimetembea vikundi 30 za kina mama nikijielezea ya kwamba mimi nimesomea shule ya pale, nimesomea secondary ya pale, na mimi ndo nafaa kuongoza watu wa pale kwa sababu najua shida zao. So nimejielezea vya kutosha na wao wameona. Tumekuwa na wao kwa misiba, tumekuwa na wao kwa mikutano mingi na nimekuwa nikijielezea kwamba mimi ni mtu wenu. Hata huwa nasoma fasi za Biblia kwa sababu mimi KCP nimefanya CRE, KCSE nimefanya CRE, Biblia naijua. Huwa nikienda kutoa rambirambi lazima ninukuu vipengele kadhaa vya Biblia. Niwafariji kupitia vipengele vya Biblia, Biblia na pia Qur'an. Hiyo ni kwamba ni kuwaonesha kwamba wao waone kwamba wewe ni mtu wao wa karibu. Wasione kama wewe ni Muislamu, wasione wewe ni Muislamu. Niko na wao karibu, nimewatembelea. Niko na wao karibu. Wakiwa na shida, wananiita mimi kama ndugu yao, kama mtu wao. Hawaoni kama mimi ni Msomali. Kwa sasa hivi, lakini zamani walikuwa nadhani yule ni Msomali, yule sijui ni hivi. So nimekaa na wao karibu, nimejieleza. Na pia nimewasaidia mambo mengi. Nimekuambia kijiji cha Lokchogio. Naam. Kuna mama moja Mtaita pale. Alikuwa na shida ya ectopic pregnancy. Yule mama alienda kwa viongozi wote. Wale walikuwa wanatarajia na yule yuko kwa kiti. Yule mama alipoenda akaambiwa, bana sisi hatuna hiyo pesa 80,000 unataka. Yule mama kwa bahati mbaya akavunjika moyo. Akachangisha akapata 10,015. Akanikujia na 10,015. Idris, unaweza ukanisaidia? Na wakati huo nikamwambia mimi nitakuonesha njia. Na tulitembea naye tukakuja Voi. Nikampeleka hospitali ya Moi, tukakosa huduma. Nikampeleka Savo hapa medical care. Na pale Savo medical care nilisema ya kwamba mimi nitasimamia kila kitu. Na siku hata na shilingi mfukoni. Yule mama alichukuliwa akafanyiwa upasuaji, ile mimba ikatolewa ambayo iko ndani ya mfupa, inaitwa ectopic pregnancy. Yule mama alisaidika. Mimi yule mama alipofanyiwa upasuaji, mimi nilizunguka hapa Voi Town nikitafuta marafiki wenye wataklia ile bill. Na uzuri nilipata marafiki na tulienda na wao pale wakaklia ile bill. Na walipoklia ile bill, yule mama alipona. Na yule mama alirudi Maungu na kunizawadi na kuku jogoo mweupe. Hiyo ni nini? Ni fadhila yenye nimemfanyia. Kabisa, yeah. Amenikujia akijua ya kwamba Idris hana pesa, lakini nitapata usaidizi kwake. Kabisa. Alienda kwa watu wenye pesa, akakosa usaidizi. Akakuja kwangu, akaamini ya kwamba atapata usaidizi. Yule mama sasa yuko Lokchogio, amejifungua, ametolewa ile mimba, ectopic pregnancy, na ndio na shughuli yake vizuri. Ukija bondeni, yule msichana mwenye alipofuka macho, nilimpeleka Kenyatta. Watu wakidhania kwamba amerogwa. Na kuna viongozi wamempeleka yule msichana Tanzania, wakisema kwamba acha tumpeleke Sumbawanga aende angaliwe. Walienda wakarudi, wakaambia kwamba huyu msichana tatizo lake alijulikana. Mimi nikamwambia nipeni muda nimpeleke Kenyatta. Nilipompeleka Kenyatta, madaktari walimpokea kwa sababu ni mwanafunzi. Wenzake wanafanya KCSE, yeye bado ana shida ya macho. Haoni. Unajua alienda kukalia mtihani na kumbuka wakati huo, nakumbuka yeye. Tukaenda Kenyatta, akachukuliwa na madaktari, akahudumiwa, akaonekana kuna shida ya macho. Aliyekuwa scanning ya macho, akaonekana ya kwamba msichana kuna shida ya macho, na wala siyo urogi. Yule msichana alipewa dawa, alitibiwa, na yule msichana alipona. Bili ikakuja karibia 400,000. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kwamba ile familia ilikuwa maskini, na madaktari wale wako pale, kuna daktari moja hapa Taita, na namshukuru sana, alikuwa Kenyatta, na sasa ni retired. Huyo daktari alikuwa anaitwa Nerea Ojanga. Alikuwa Kenyatta. Mama mzuri sana. Akasema hata msiwe na shida hii bili. Sisi kama madaktari tuta sort out. Na nashukuru Mwenyezi Mungu ile bili wali sort out. Akiwa anapona macho. Alipopona akakuja Maungu. Akarudia form 4. Akarudia form 3. Akamaliza form 4. Na huyo msichana sasa amemaliza mtihani. Ako nje anafanya vibarua zake. Na hiyo ni kwa usaidizi wangu. Naam. Kwa hivyo, wenyeji wa pale, yes. Miaka hiyo mitano, huu ni mwaka wa 10, sio? Yes.
wanajua kwamba Idris yes. anaweza kufanya hili yes. anaweza kujaribu kutatua kufanya hili, kutatua hili. Yes, yes. Kwa hivyo una uhakika kwamba woga uliokuwa nao 2017 yes. sasa hivi huna? Sasa hivi sina. Mm-hmm. Sasa hivi vile nimekuwa na hiyo experience ya mm-hmm. kukaa na wananchi na kuwasaidia mm-hmm. nitafanya hivyo na zaidi mm-hmm. pindi nitakapochaguliwa. Na kwa mfano mm-hmm. Maungu pale market mm-hmm. wakati corona ilianza soko nyingi zilifungwa. Mm-hmm. Na wakati soko zilifunguliwa ilisemekana lazima kuwe na condition hizi soko ziwekwe fence. Mm-hmm. Na wakati hizi soko zinawekwa fence, mm-hmm. hii yetu ya Maungu ikawa haina fence. Mm-hmm. Na serikali ya kaunti ikaambia wale wafanyabiashara wa soko, nendeni mtafute mbinu yote vile mtafanya mm-hmm. muweke fence hii soko. Yeah. Wale wananchi wakanifuata wakaniambia tumeambiwa na kaunti tuweke masanzu. Mm-hmm. Yaani miti ya miba wazungushe. Mm-hmm. Wapate njia na mtu asimame na ile kipima joto. Mm-hmm. Ndio mtu akiingia apimwe joto. Naam. Sasa waliponikujia mimi nikatafuta ndugu yangu ambaye anaitwa Mwakesi. Anataka ugavana pia. Uh-huh. Kaongea naye nikamwambia hivi. Akaleta fence, akaleta vigingi. Tukazungusha soko yote. So unaona mimi waliponikujia niliwatatulia swala lao la fence. Mm-hmm. So hiyo inamaanisha ya kwamba 2022 kama watakuwa na jambo lolote ambalo linawakumba yeah. mimi ninajua wazi ya kwamba mm-hmm. nitaweza kutatua maswala hayo. Naam, jambo lingine nikuulize ni kuhusu siasa ambazo watu wanaamini siasa ni pesa. Yes. Na wanaamini kwamba ndiposa ushinde uchaguzi wowote lazima utumie pesa upatie yes. wananchi yes. pengine uhonge wananchi. Unaamini hilo wewe kama mwanasiasa wa Marungu pale? Mimi kusema ukweli ndugu Joel, mimi siamini siasa hiyo ya pesa. Mm-hmm. Kwa sababu siasa ya pesa ndio imeturudisha nyuma. Mm-hmm. Kiangalia kuna huduma bora. Mm-hmm. Tuseme ukienda hospitali upati dawa. Mm-hmm. Ukienda kwa ukitaka basari upati, mm-hmm. maji upati, mm-hmm. barabara ni mbovu. Mm-hmm. Hiyo imeletwa na nini? Hiyo imeletwa na wananchi kuhongwa. Naam. Kiongozi anakuja na pesa zake, mm-hmm. labda ameenda benki kukopa pesa akapewa mm-hmm. milioni 4 akuja mm-hmm. afanye kampeni ya MCA, mm-hmm. anakutana na hawa haelezi sera ya anamwaga pesa. Mm-hmm. Wananchi wanasema huyu ndio kiongozi, huyu ndio kiongozi. Mm-hmm. Akichaguliwa yule kiongozi mm-hmm. hafanyi maendeleo. Mm-hmm. Ile miaka 4 kila mwaka anarudisha milioni yake moja mfukoni. Naam. Milioni yake moja mfukoni afanye mm-hmm. maendeleo. Wananchi wanauliza, "I say tumekuchagua utuletee maendeleo." Mm-hmm. Mbona hatuoni? Anawaambia ngojeni tutafanya, mm-hmm. ngojeni tutafanya. Mm-hmm. Sasa wananchi nafikiri sasa wamepata funzo. Mm-hmm. Na pia wamegundua ya kwamba 50 ya siku moja inakuwa. Wale wanapewa 50 waende wapige. Mm-hmm. Wamegundua ya kwamba hiyo 50 ya siku moja haiwasaidii. Haiwasaidii, hawakuli miaka 5. Ni siku moja tu. Pale Maungu watu walipewa unga mm-hmm. na leso. Mm-hmm. Mimi najua hizo leso zimechakaa sasa hivi. Mm-hmm. Hizo dera zimechakaa, mm-hmm. zingine zimeraruka, zingine mm-hmm. zimefanywa dust sasa hivi. Mm-hmm. Na ile unga walipewa kilo 2, mm-hmm. mimi najua sasa hivi hawakuli. Mm-hmm. Kama ni kukula ni ile siku ya kupiga kura, mm-hmm. kesho yake hawana unga tena. Mm-hmm. Na haisaidii. Mm-hmm. So wamegundua ya kwamba pesa, unga, leso, calendars hiyo haisaidii. Na wameelewa ya kwamba ili mtu alete maendeleo tusiangalie kama ako na pesa ama hana pesa, tumwangalie kama kiongozi. Kwa mfano mimi sasa sina pesa mm-hmm. na nitakuja kwao niwaombe kura bila pesa. Bila pesa na pengine mwenzako akileta pesa itakuwa mimi nitajielezea vizuri, nitawaambia mm-hmm. kuna kukula na kuna kura. Basi kuleni kwa wenye pesa mm-hmm. na kura mpatieni mwenye maendeleo. Na kabisa. Mimi naamini ya kwamba mimi mm-hmm. ni mtu wa maendeleo mm-hmm. na watu wa Marungu wao wanajua ya kwamba mimi mm-hmm. ni mtu wa maendeleo. Mm-hmm. Yes. Kuna vijiji vingapi pale Marungu? Pale Maungu tuko na kijiji cha Kale, mm-hmm. tuko na kijiji cha Marungu, mm-hmm. tuko na Zaire, mm-hmm. tuko na Majengo, tuko na Itinyi, tuko mm-hmm. na Bondeni, mm-hmm. tuko na Maungu Kati, mm-hmm. tuko na Ndovuni, mm-hmm. tuko na Wayani, mm-hmm. tuko na Lokchogio, tuko na Misharinyi, mm-hmm. tuko na Miasenyi, tuko mm-hmm. na Makina, mm-hmm. tuko na Ndara, tuko na vijiji naweza sema vijiji karibia 20. Na kwamba wapiga kura ni zaidi ya kama 4,500 au 5,000. Wapigaji kura ni 5,000. Mm-hmm. Lakini sio wote wanapiga kura. Mm-hmm. Wale wanajitokeza kupiga kura ni asilimia chache zaidi. Mhm. Ukiangalia 2017. Mm-hmm. Watu walimaliza kupiga kura saa 10 hakuna watu wanapiga kura. Ah. Yes. Na mshajua ukweli ni kwa nini? Tumejua ya kwamba ah. wamelalamika wanasema tukienda tukipiga kura tunachagua watu wenye watu patima endelea, hawatusaidii. Bado tuko na shida ya maji, tuko na shida ya stima, tuko na shida ya barabara mbovu, mm-hmm. watupati basari. Mm-hmm. So wanasema, hata tukienda tukipigia kura, hatusaidiki. Washa tukae bila kupigia. Mm-hmm. So hawapigi kura, lakini sasa tunawahimiza. Mm-hmm. Ya kwamba tarehe 17 sasa Januari, mpaka mm-hmm. Februari tarehe 24. Mm-hmm. Kuna hiyo exercise ya kuandikisha watu. Kisha, tutatembea, mimi mwenye nitatua gari, nitatembea, mm-hmm. tutachukua gari, tutahamasisha wananchi. Mm-hmm.
ya kwamba wasipopiga kura bado viongozi watachaguliwa. Mm. Eh, wale wabaya wenye wao hawataki ndio bado watawarudi kwa sababu kura zao pengine zingebadilisha. Kama mtu humpendi na watu wake wamejitokeza kwenda kupiga kura atarudi. Na wewe watu wako wanakupenda na hawaendi kupiga kura, unafikiri utakuwa MCA? Atarudi tu yule ambaye amtaki. Atarudi. Sasa ni sisi tuhakisha kwamba tunahamasisha wananchi wajitokeze wapige kura, wachukue kadi za kura na vile vile pia waweze kufanya nini? Kupiga kura kuleta kupiga kura kujitokeza kwa wingi. Hiyo ndo kitu ambacho kitatufurahisha sisi. Naam, kama watarajiwa. Naam, angalia kamera uambie wenyeji wa Marungu. Yes. Na eneo lako lote. Yes. Wakupatie kura na ni kwa nini? Yes. Naam. Watu wa Marungu Ward. Mimi nadhani mnanijua na sijapotea machoni mwenu toka mwaka wa 2016. Wakati nilipokuwa nimeanza kugombea kiti kama kijana mdogo, na mtakubaliana na mimi kwamba wakati huo 2016 mpaka sasa hivi nimekuwa mstari wa mbele kupigania haki zenu, nimekuwa mstari wa mbele kutatua masuala kadhaa yanayofungamana na mwananchi. So mimi lango tu ni kuomba ya kwamba sasa hivi tunaenda wakati wa uchaguzi, tujitokeze kwa wingi tupige kura na tusidanganywe na pesa, tusidanganywe na unga, tusidanganywe na mleso wala dera. Tujitokeze kwa wingi tupige kura tukijua fika ya kwamba tunachagua kiongozi mwenye atatuletea maendeleo. Kama tutakuwa tunachagua kiongozi mwenye anataka pesa, tunachagua kiongozi mwenye pesa, basi kama ni kutatua masuala mengi ya Marungu Ward, basi hatutayatatua. Kwa sababu yule utamchagua atarudisha pesa zake na atakaa bila kuleta maendeleo. Langu tu ni kuwahimiza ya kwamba watu wa Marungu Ward, mumeniona mimi nikiwa mstari wa mbele. Na mumejua ya kwamba mimi nimekuwa na nyinyi karibu. Kuna baadhi ya watu wamejitokeza, marafiki zangu, watu wa Marungu wamejitokeza, wengine wanataka viti vya kisiasa. Lakini wao wamejitokeza tu juzi, na mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Sasa mimi nawaachia nyinyi mtegue hicho kitandawili. Kama mnataka kusuka, kama mnataka kunyoa, hilo nyinyi mtalitatua. Kama wanataka kusuka ama kunyoa. Ama kunyoa. Kwa sababu mimi nimekuwa na wao nikitatua masuala mengi. Wale wapinzani wenye wanataka kura wamejitokeza huu mwaka sasa wa siasa. Mimi nataka. Mimi nawaambia tu watu wa Marungu, kwa wale wenye hawajaamua, kwa sababu sasa hii Mr. Joel najua ya kwamba kuna watu wameamua, kama sio Ruto ni Raila. Naam. Sasa pale Marungu Ward kuna watu bado hawajaamua MCA wao wa 2022 ni nani. Kama kuna yule ambaye hajaamua bado, mimi nakuomba uamue ya kwamba Idris Mohamed ndiye atakuwa MCA wako. Uamue na mimi, usiangalie nywele, usiangalie rangi yangu, usiangalie dini, wewe niangalie kama kiongozi mwenye ataleta maendeleo na kiongozi mwenye amesoma Marasi, amesoma Marungu Secondary. Na nahimiza sana watu wa Marungu Ward. Tuchague watu wa pale wenye wamesomea pale, wenye wanajua shida ya pale. Mimi nimetembea miaka 4 hiyo shule ya Marungu Secondary. Na mimi najua pindi nitakapochaguliwa kama ni basari nitakuwa najua vile tutapeana, kama ni masuala ya pesa hizi watoto wanafukuzwa za PTS juu za hizo pesa tutakaa chini tuone jinsi gani sisi tutaweza kutatua. Naam, asante sana kwa ujumbe wako kwa wenyeji wa Marungu ndani ya kaunti ya Taita Taveta. Yes. Na ni washauri kwamba uamuzi ni wao. Yes. Wao ndio watajua wataenda upande gani. Ndiyo. Na wao ndio wanajua rohoni wanataka mtu nani. Ndiyo. Kati yako na wenzako ambao watajitokeza. Ndiyo. Kutoka kwangu sina la ziada ila nawatakia kila la heri. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you very much. Ndugu Joel, Mungu akubariki. Asante sana. Asante.